Ayewasi, kama kawaida kamilivyo ada. Ni kwamba najileta kwenu, naitwa Sadala, mtoto wa mama Sadala, ukipenda naniita mzigo wa ndevu. Kwa wewe msukumo unaweza kusema ni gogwa ndezu kagembeka kundika kwa lelo. Kwa wewe musumbu unaweza kusema murigogwa marezu mwana we muka ya msumbwa piwa chata yemunse muna runzewe. Kwa wewe muho unasema muzigo gwindevu mwana ruhanga ruseku. Leo nakwenda kuleta picha kwenu inaitwa Dragoni. Ni picha ambayo tayari inakuwa imesimama kulikweli. Picha hii ukitaka kuipata unakwenda kwa mama Reblali. Unakwenda kwenye Reblali ya mama Masha pale mtaa wa Mazombi Buselesele, basi picha hii hapa inakwenda kupatikana. Ukitaka namba ama jinsi ya kuipata, upande wa simu ni 0755 55 63 33. Ni kwamba tayari unakuwa umeipata mama Masha Reblali mtaa wa Mazombi pale Buselesele. Ukitaka namba nyingine, basi ni namba ya NYZ Zedoni. Unampata kwa namba 0764 30 74 24. Basi unakuwa tayari umeshapata picha hii hapa. Vile vile MK mtaa wa CCM pale 0759 96 64 92. Tayari unakuwa umeshampata bwana MK. Upande wa Runzewe Superstar Club unaipata CD kama hii hapa, CD ambayo tayari inakuwa imetulia. Picha inakwenda kwa jina la The Dragon, trésor de notre village. Picha tu inakwenda kuanzia katika pande hizi hapa, mtazamaji, kama jinsi unavyokwenda kushuhudia ni watu wengi wakiwa wamejaa na wakizidi kujadili. Aujourd'hui je vais la transmettre. Kulikuwa na vidude fulani vinaitwa Dragon Ball. Vidude hivi ni kwamba kuna baadhi ya madevashpa ama madeva linaweza kuita mashetani, walikuwa na vitaka vidude hivi. Hii ni kwa ajili ya kukiteka kijiji. Wanakijiji wakiwa wanashangilia Dragon Ball, ghafla ni kwamba atali vikosi vinakwenda kushuka, vikosi vya madevashpa ama madeva. Tayari maskini ya Mungu ni kwamba kijiji kinakwenda kuanza kushambuliwa vibaya. Tous aux abris. Sambaeni wote. Sambaeni. Mambo tayari yameharibika katika kijiji hiki. Wanakijiji maskini ya Mungu wanazidi kukimbia, wakati huo ile kikosi cha mashetani kinakwenda kuzuka kwa kasi zaidi na kuzidi kushambulia katika mazingira haya. Je dois cacher la bouche. Zali waambie wanahitaji Dragon Ball hii. Sambaeni. Na mi Dragon Ball nitakaa nayo hii. Tali mzee maskini ya Mungu anakwenda kukimbia kama jinsi unavyokwenda kushuhudia. Hali ya kuwa kikijiji kikizidi kushambuliwa kwa kasi zaidi pande hizi hapa, maskini ya Mungu. Hebu shuhudia mitambo unaokwenda kuitumia binadamu hawa. Mashambulizi yanazidi kujili kwa kasi zaidi, mtazamaji, katika kijiji. Wana kijiji maskini ya Mungu wanazidi kimbia, wengine wakilia, wakati huo kile kikosi kinazidi kushuka kwa kasi zaidi. Bwana, washikaji wamekamata migaga linaweza kaita furu minyembe ngara butogendo garuke mwana wa super kanyela mwana ruhanga ruseku, zimekamatwa ni kwamba zinazidi kutumika kwa kasi zaidi kwa ajili ya kizidi kuangamiza maskini wananzengo hawa. Lengo na mazumuni ni kuipata Dragon Ball. Wengine maskini ya Mungu walikimbilia kanisani kwa ajili ya kuzidi kusali, wakimwomba Mungu awanusuru kwa hili. Wengine walizidi kukimbia mitaani maskini ya Mungu, mashambulizi yakizidi kuendelea, watu wengi ni kwamba litarada dira walipoteza maisha katika mazingira haya. Baba uliyoko mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba ni mheshimiwa, kizidi kusali, anamwomba Mwenyezi Mungu amnusuru na janga ambalo tali imejili kwa kasi zaidi katika kijiji hiki, maskini ya Mungu. Angalia mashambulizi yanavyozidi kuendelea kwa kasi zaidi, watu wanakimbia maskini. Mashambulizi ni hatari kweli kweli. Waumini wengi wanazidi kusali, ikiwa ni kosi la mashaurini wakizidi kumwomba Buda. Leo watu wanavyozidi poteza maisha katika mazingira haya. Wanakimbia
maskini ya Mungu wana kijiji. Baba, tunuzuru na hili janga baba. Harisha haribika baba, kijiji chetu kinaendelea kusambaa. Ni maombi wanazidi kuomba binadamu hawa. Kosi la madefaspa, madefal wanazidi kumwagika kwa kasi zaidi, cheki wengine wanazidi kukimbia. Angalia vikosi vinavyozidi kumwagika kwa kasi zaidi katika mazingira haya. Anakwenda kushuka le defaspa, madefal, shetani mkubwa huyu. Wanakijiji wanazidi kuomba maskini ya Mungu. Binadamu alikwenda kushuka akiwa anahitaji ile Dragon Ball. Votre Majesté, la boule est dans le temps. Yamani, utakuwa ni muda sasa kuingia ndani kwa ajili ya kwenda kuchukua Dragon Ball. Cherchez. Yama akasema tulieni kwanza, kazini achie. Ah, walituma baadhi ya vijana kwa ajili ya kwenda kanisani humu kwenda kuchukua Dragon Ball. Waumini wanazidi kuomba kama jinsi unavyokwenda kushuhudia. Huyu ndo Devash pa Devil, shetani mkubwa, kama jinsi unavyokwenda kumshuhudia na pembe zake mbili. Anakwenda kumwagika sasa katika mazingira haya maskini ya Mungu. Kwa ajili ya kuitaka le Dragon Ball, mzee aligundua huyu jamaa atatumaliza. Dites-moi qui vous êtes. Alimuuliza ni kitu gani ambacho tayari unakwenda kukitaji. Et je veux la boule. Ninataka Dragon Ball. Akaiwai akaichukua akasema hii hupati. À notre village. Huwezi ukapata Dragon Ball hii. Tu oses t'opposer à mes ordres. Nasema hivi, Dragon Ball nitaichukua utake ustake, lazima nichukue Dragon Ball hii. Personne. Vous n'aurez jamais la boule de. Nasema siwezi nikakupatia hii. La détruire. Attendez. Naipasua akasema basi tulia. Ou un peu de votre cerf. Sisi hatuna matatizo, kwa nini unataka nini? Il faut le protéger. Jamani tumurindeni. Akaanza kumlinda binadamu huyu kwa ajili ya kuitorosha Dragon Ball ile. Avance, avance. Wanajisumbua maskini ya Mungu. Shetani hili lilisambaa. Wakiwa nakimbia maskini wanakwenda kukutana nalo mbele maskini ya safari huko. Wafanyeje binadamu hawa? Shuria Devash Patali, Devil, shetani mkubwa huyu. Baada hapo aliwapiga na ladi maskini. Walishuka chini wakiwa miezi 50, chini wamelala miezi 100. Yes, Joseph. Alipata Dragon Ball yenye nyota 6. Dragon Ball yenye hazi ya nyota 6. Si on retrouvait. Akasema ni lazima kijiji hiki nikikamate. Lorsque j'aurai. Hizi mbili zinaniwezesha kukikamata kijiji hiki. Prête. Na kugeuza kama gambosh. Prête au milieu de la foule. Lakini alidai bado kuna Dragon Ball zingine ambazo tali natakiwa nizikamate kwa ajili ya kuikamata dunia nzima. Ah, oui, le grand dragon sacré exaucera mon vœu et je lui demanderai d'être le roi du monde. Binadamu hii ni kwamba alianza kushangilia kama jinsi unavyokwenda kushuhudia. Je ne le sais pas exactement. Akasema bado kuna Dragon Ball yenye hazi ya nyota 8. Hiyo nayo pia naitaka. Elle est quelque part à l'est de notre citadelle. Na hiyo anayo mzee mmoja anaishi katika poli moja. Mzee naye anazidi kumhadithia mtazamaji kijana wake. Possède la boule du dragon sur la. Yeye alikuwa anamuita mjomba. Amen. Alimwambia kuna watu wanataka Dragon Ball hii. Na hii Dragon Ball ni ya kurinda. Wakiwa wanajadili, mzee naye anazidi kuwasikiliza kwa mbali kwa sababu alikuwa na uwezo wa miujiza. Me chercher cette boule de cristal immédiatement. Alisema Dragon Ball hiyo nayo pia lazima tuipate. Ghafla Dragon Ball inaruka, mzee akayom, eh. Nini tena jamani? 1, 2, 3, 4, 5. Zimebaki siku kama 5, watu hawa wanaweza wakafika mazingira haya. Grand-père, que jomba eh? Vipi mjomba? Mjomba kasimama. Alirudisha Dragon Ball ile. Mon garçon. Akaambia bwana, nataka nikwambie kitu kimoja. Et ceci a une grande. Hiki kitu kuna watu wanataka kukijia. Il grand-père, je te reconnais. Akaambia pana mjomba. Il m'a jamais parlé comme ça. Ni kwa nini unataka kukijia kitu hiki? Hebu niambie vizuri mjomba wangu. Toi de ton trésor. Kwa nini unataka kukijia kitu hiki? Akaambia tulia. Lakini mjomba, uliniahidi utanipa fimbo. Akaivuta ile fimbo. Ni fimbo inatumia magic power, mambo ya uchawi. Alafu dogo akacheza nayo kidogo. Akaambia sasa anko, wewe uliniahidi utanipa fimbo hii. Hii fimbo tunaweza tukaifananisha kama fimbo ya Mwalimu Nyerere.
Mjomba akamwambia siwezi nikakupa fimbo hiyo kwa sababu sijakuamini katika swala zima la uwezo mashwa. De la famille. Ukiweza kunipiga mimi basi nitaimiliki fimbo hiyo. Maintenant. Lakini hadi unipige nijue kweli umewiva katika swala zima la mashwa. Ce puis la technique. Ukinipiga tu mimi tayari na kukabidhi. Dogo alikunja ile fimbo akairudisha. Akamwambia mjomba, twende kazi. Akaruka sote mbili tatu na akamwambia mjomba, twende kazi. Jomba alijipanga kwa mzuka mnene kama jinsi unavyokwenda kushuhudia. Bwana mjomba anakwenda kumpushi na pigo moja inaitwa pam. Dogo alidrop hewani kama nyani vile. Mapigwa golila chini kwachi kule. Angalia soti mbili tatu bwana mdogo anavyokwenda kukatiza. Jomba anazidi kumfuatilia. Anazama chini bwana mdogo wangu akaona hii. Nimekufundisha masuala hayo. Eti kanafunga kuzama chini, ngoja nizame mwenyewe. Anazama mjomba naye. Kaivuta ile fimbo kwa sili yake bwana mdogo. Ayakanayo sawa mjomba naye. Angalia mkono huu. Kimoto fimbo ndogo anasema siachi. Siachi. Siachi fimbo hii. Ah, unafunga mjanja. Waha wanasema uliko wigira vujorojisti. Akaambia hako. Siachi utaniua. Tulia anapokwenda kuzungushwa vibaya. Ile pugu dupua gada dogo kangania fimbo. Kaluso alafu akanguka kwenye kisima. Anko alicheka sana. Akaona mtu atakuwa amekufa nini? Au kanguka vibaya. Ngoni kamchungulie. Kumbe dogo ni staili ya kitu anko. Ayayayaya. Ayakasawa nayo. Shavu linauma. Piga makalio. Anakwenda kushuka ile pugu dupwaga damu ile ndani maskini ya Mungu. Dogo akaona nimeua, nimemua. Akamfuata mjomba muone. Subiri kwanza, subiri kwanza. Kikia. Ah, mjomba vipi? Unaniye kobi. Mjomba kavaa ndo. Mbona ulikuwa unafunga mjanja mjomba sasa kwene kupigi? E bwana viluilui kichwani mjomba. Tu as raison, il fait. Yani inaweza ikawa saa ngapi mjomba kapoteza majira? Vale. Akamwambia mjomba ulisema hii fimbo mimi tabaki nayo nikikupiga. Entendu? Akamwambia kweli umenipiga lakini umeniotea. Akamwambia sio kukotea. C'est pas la triche, c'est de la. Tena nataka nitoke mjomba mimi. Pas trop vite. Akamwambia hapana siwezi nikakubali bwana. Mjomba. Umeniotea akamwambia sijakotea. Ukiwa. Umeniotea sijakotea bwana mjomba. Hmm. Walianza kubishana mazingira haya. Anko karudi turudie. Lakini tayari mjomba anaanza kumwogopa sasa bwana mdogo. Walianza kuhesabu. Waone nani atabaki nyumbani. Sababu dogo alikuwa anataka kwenda lakini kuna mchezo ambao tayari wanacheza binadamu hawa. Umekosea, wewe ndio utabaki nyumbani leo hapa. Si tu qui va préparer le. Utabaki nyumbani kwa sababu umekosea, akwambia mjomba wao wewe ndio umekosea. Mimi sibaki nyumbani. Je te rappelle qu'on a mangé. Nenda lakini jaribu kuwa mwangalifu. Je trouvais autre chose pour le déjeuner. Jaribu kuwa mwangalifu akaambia anko mimi naenda. Naenda kwa rafiki zangu kwanza nimewakumbuka. Ça fait trop dur pour mes dents. Akwambia nenda mimi sikuzuii. Lakini kuwa makini. De poisson. Kwa makini akwambia sawa mjomba mimi nitakuwa makini. Basi dogo alianza kuruka na kwenda kwa rafiki zake ambao walikuwa naishi nao katika msitu huu. Hebu cheki sasa anakwenda kutumia. Ni mambo magic power, zile nguvu za madawa ndo anakwenda kutumia bwana mdogo. Anaitanguliza fimbo alafu anaifuata kwa staili yake. Ndio usafiri anakuwa anautumia kila siku mabara situ ya siku katika msitu huu. Yaani wakagundua rafiki yetu wamekuja. Twendeni kwa rafiki yetu jamani. Kaanza kuwarushia ndizi. Kamata ndizi, kamata ndizi jamani, ndizi hizi hapa. Wewe hebu pisha. Yaani mkubwa anatupiga watoto. Kuleni ndizi, kamoja kakaanza kuficha. Jamani tuficheni za kula baadaye. Anapatika ndizi pembeni kanaficha. Hizi tutakula baadaye. Wewe nani? Sasa mbona mnaficha rafiki zangu? Kuwa hapa mkungu nimewaleteni mtakula nyinyi wote huu. Mimi naondoka. Kuna kamoja kalishtaki kwa kuna mamba anakuwa anatusumbua sana.
Baada hapo alihitaji kwenda kumdhibiti yule mamba anaokuwa anasumbua nyani hawa. Aluka sauti. Anakwenda driving pande za pili mwanaume. Mamba mwenyewe akaona kuna deko umejileta. Utani kubali. Dogo anakatiza. Mamba taratibu anamfuata dogo mle, lakini dogo ana ile fimbo kama Mwalimu Nyerere. Anafika wewe. Anataka mmeze dogo akaona kuna deko ni wewe. Wewe. Upumbavu gani unafanya? Mamba anamchapa, anacheka kweli kweli mamba. Amwekele fimbo akamwambia sasa sema una ujanja mpumbavu. Mdomo ndio silaha yako. Kwa hiyo hawezi akapigiana tena kwa sababu mdomo ule. Kaweka ile fimbo. Kuna binti moja na alikuwa anatembea na Dragon Ball, afu isitoshe alikuwa na mtambo anatafuta Dragon Ball zingine. Huyu hapa mama. Alizidi kwanza kutafuta tafuta kwa kasi. Mtambo unamuonyesha kule mbele inaweza ikapatikana Dragon Ball. Taratibu bibi alianza kujivuta mtazamaji. Wakati huo bwana mdogo anakuja na ile mamba. Kaipiga alafu kaibeba begani sasa kwa machungu mazito. Mama akaona nimekaribia kubahatisha. Ila nakwenda kuchungulia nile kosi la mashetani madevashpa. Wanakwenda kumwagika sasa kwa kasi zaidi pande hizi. Binti alianza kukimbia, najua yeye ndo anakimbizwa na binadamu hawa. Maskini ya Mungu anakwenda kuanguka pale chini, lakini watu hao walikuwa wamhitaji. Wao walikuwa wanakwenda katika kile kijiji kwa ajili ya kufuatilia Dragon Ball iliyokuwa imebaki yenye hadhi ya nyota 8. Mama aliona wapumbavu nyinyi. Meniumiza washenzi. Yaani mama mtu mwingine anapita pita tu. Angalia alivyoniumiza. Tusabii kandiginyal. Kuja na mavifaru yenu hayo. Ngoja niendelee kukagua. Binti kachukua mtambo wake. Dans la même direction que moi. Dogo anakatiza na mamba. Amekamata mamba dogo. Binti naye anakuja na ile gari, lakini kwa bahati mbaya kulikuwa na mtelemko hatari sana. Mamba kakatiza kwenye maji, anakuelekea ndiko anakotokea bwana mdogo akiwa amemkamata ile mamba. Attention! Wewe pisa njiani, sina breki. Dogo akaona ujinga nini? E bwana dogo ana msuli wa soko, angalia kazi ya bwana mdogo. Sikuwa simu. Wewe mama vipi, nitakukanyaga? Unikanyage nini? Wewe ndo unazubaa barabarani. Na wetiyo basi. Hivyo mama unataka kuniletea ujinga, si ndio hivyo? Kaita fimbo yake. Anaiaminia sana fimbo katika idara uchawi. Ni fimbo kakabidhiwa na mjomba. Mama kachukua bunduki. Piga risasi, lakini dogo akiwa na fimbo hii ni kwamba risasi hazingii. Maskini ya Mungu, kifua kinauma. Mama kashangaa, mbona risasi hazingii? Akamwambia hapo unajisumbua. Ina fimbo kama Mwalimu Nyerere hapa, risasi haingii. Mama anataka kushambulia. Risasi hazitoki, akaona Mungu wangu nakufa. Anakimbia dogo naye. Unataka kuniua jamani? Sema unachotaka, unataka nini? Kwa kucheki upaji akaona kuna deke mayo mwanambe zo mayo. Aleo mayo le haya kwa jaho mamle ni mayo. Jamani, mama akaona hapa ni kujilembua, la hivyo nakufa. Nod. Jamani kaka, angalia. Mimi mwenyewe nalipa. Toto kaangalia baba bongi ya misi. Sema basi unachotaka, ingalau usije ukanizulu mimi jamani. Sio kwa mtoto vipu huyu. Akaanza kuchungulia dogo taratibu. Jamani kaka, sio mwenyewe unaona umbo namba 8 ili jamani. Arabia siangalia, hata kama ungekuwa na umbo namba 9, kwa nini unataka kunigonga mimi afu unanishambulia na bunduki? Kwambia mimi sina matatizo, nilijua wewe ni mtu mbaya. Ndio maana nikaamua kukushambulia. Wewe wakaona hakuna. Wewe ulikuwa na lengo la kuniua mimi wewe. Ulikuwa unataka kunimaliza. Subiri nikwambie. Mon grand-père me l'avait dit. Unataka uniambie nini? Hebu sema. Comment on appelle ceux qui font ça déjà? Umetaka kuniua alafu unaniambia nisubiri uniambie, uniambie nini? Akaambia bwana, mimi sina tatizo na wewe. Hiki nacho kitu gani? Anakuambia sigali hiyo. Wewe kaka kijijini hajui vitu. De l'essence, qu'est-ce que c'est? Gali. Ah, mais tu n'es. Akaambia sigali, wewe mwenyewe unaiona hiyo. Non, je suis pas une bourrique, je suis l'enfant singe.
Aambia mimi sijui gari kwa sababu amezoelea kutembelea fimbo ile. Kwa hiyo fimbo yeye ndo alikuwa anajua gari yake. Je lui prononce ça. Pourquoi tu t'appelles pas kangourou ou bien moustique? C'est pas joli. Kaambia watu wengine bwana mnakuwa mnachanganya mnataka kutugonga. Na hiki. Kaangalia kuna ile Dragon Ball nyingine kama mjomba. Hebu leta hii ni ya kwangu bwana. Permis pas à vous. Wewe sio mjomba wangu. Hamna, sio mjomba wako bwana, hii ni ya kwangu, nimetoka nayo nyumbani. Oh, genial. Na nyinyi mnayo? Kacheki ina hadhi ya nyota tano. Akaambia hii ya kwangu ina hadhi ya nyota tano, Dragon Ball hii. Ah, je l'ai retrouvé. Na nyinyi mnalo? Je l'ai retrouvé. Mungu wangu, nilichokuwa nakitafuta nimekipata. Mon détecteur de. Nimekipata nilichokuwa nakitafuta. Oui, c'est par là. Dis-moi, où est ta famille? Nimekipata nilichokuwa nakitafuta. Mama kumba alikuwa anatafuta ile Dragon Ball. Alafu vimepita vikosi sasa hivi hapa. Il est trop agressif. Twende basi nipeleke kwenu nikaiangalie. Wamepita watu hapa sasa hivi. Problème, ton grand-père reste seul et tes gens cherchent. Nipeleke basi kwenu. Wamepita watu ndio wanaelekea kwenye kijiji chenu. Twenda laka, watoni wabaya. Akaona mjomba anakwenda kumnyang'anya Dragon Ball. Kila. Sasa uje kwenye gari, dogo ajui gari. Yanajua kutembelea fimbo. Wakati mjomba kama jinsi unavyokwenda kushuhudia maskini ya Mungu. Kikosi cha mashetani kinakwenda kumwagika sasa. Batala alimcheza mjomba. Akagundua hapa kuna bala mtupu inaweza ikamkuta, alijipanga hako kwa kuchungulia. Ila nakwenda kuchungulia mjomba. Batala alimcheza. Mala ghafla vikosi vinakwenda kumwagika vibaya. Galia mashambulizi. Lakini anko alikuwa mnyama sana. Mama kiyona Dragon Ball anaifuata mjomba, kaona achukuliwi mtu. Akichukuliwi kiki. Wanamshambulia mjomba. Anko anajipanga sasa na kwanza kupambana na binadamu, hawaangalia kazi. Shambulia mjomba na hama. Mjomba akaona kuna deke hapa nimekamatwa. Cheki njemba sule ikakamata. Fulu minyembe ngara buto gendo ugaluke mwana wa super mo. Kipuna mihogo iyo. Mwana ruhanga ruseku. Baba. Taratibu anakwenda kujivuta binadamu huyu. Wakawa naamini tayari huyu anko atakuwa amepoteza maisha. Wanazidi kuchungulia binadamu hawa kama jinsi wanavyokwenda kushuhudia mtazamaji. Lakini anko alikuwa na njia ya underground ya chini Alice. Njia ilikuwa inapita kwenye kile kisima. Inatokezea anko akampa. Tulia kwanza nikuonyeshe, tunapiga huku. Alafu huko atachambuka mwenyewe. Pigwa mbaya. Anko aliluka maskini ya Mungu. Anajikuta anaanguka chini ile pugu dupua agada. Sote! Anko anakimbia. Huku dogo anakimbia, maskini amfuata anko. Sote! Alianza kulia mjomba. Anangaza moni mjomba, maskini ya Mungu. Sote! Mjomba! Sote! Mjomba anamuita mjomba maskini. Alianza kuangalia hata kwenye ile njia ya kisima. Lakini dogo ni kwamba hakubahatika kumuona mjomba. Owen! Owen! Binti anamuita dogo. Owen ndo anatoka. Drope! Amekazana maskini ya Mungu kumuita anko, lakini hakubahatika kumuona mjomba. Dogo alishiwa pozi maskini ya Mungu. Alikuwa ni mwenye huzuni kweli kweli. Kweli. Alipiga magoti analia maskini. Kawakamini anko atakuwa ametarada dila akapoteza maisha. Kila binti alimfuata Owen. Akamwambia bwana. Watakuwa wamemaliza. Ile boule de cristal. Labda ni wale watu ni walopita pale wakanipita mimi. Kakumbuka usia wa anko. Kambia kuna watu wanataka Dragon Ball hii. Dis-moi où sont ces personnes. Swala hili lisaga niambia mjomba, labda wamemkamata kwa ajili ya Dragon Ball. Il me semble qu'il se dirigeait. Wenda labda inaweza ikawa hivyo. Watu walipita, hebu tuwafate.
Babu hataki kupanda gari kwa sababu kazoea usafiri wake fimbo. Atomoa. Simama ukae kwenye gari. Dogo anatembelea fimbo. Simama basi ukae kwenye gari twende. Mezoea mauzo. Hebu njoo hapa kaa kwenye gari bwana. Mempa uchiza. Sasa ushamba. Mbia sisi tumezoelea kutembelea fimbo. Ndio usafiri wetu mkubwa wa kichawi. Basi binti alimweka oeni anakwenda kumpeleka sasa mtazamaji. Kikosi cha mashetani wakiwa na maraika wa kuzimu kama jinsi unavyokwenda kumshuhudia. Akambia simama siawa. Dogo analuka anataka kuwafuatilia pambana na binadamu hawa lakini watu hao ni hatari kweli kweli. Nao ndo wanazidi kuzikusanya Dragon Ball kwa ajili ya kuikandamiza dunia nzima. Wanataka waiteke dunia. Wamebahatika kukiteka kijiji. Bado wanazidi kuzikusanya Dragon Ball kwa ajili ya kuteka dunia nzima. Pigwa risasi dogo. Risasi zinateleza. Lakini binti alimshauri kitu kimoja akamwambia bwana tulia watu watatuua. Wakiona kimbia gari nazidi kushambuliwa na madevashpa. Madevoli hawa. Mashambulizi yanazidi kuendelea maskini ya Mungu. Fika hapo watu wanakwenda kuiweka target. Ujamani kama sniper mshambulizi ama mlengaji wa masafa marefu. Sambaza kagali kote lakini dogo na binti ni kwamba walitoka pale. Jamaa likaona hawa tutakuwa tumemaliza turudini. Angalia usafiri sasa usiende. Watatumaliza wa binadamu achana nao waende. Tutafute wenzetu wa kuweza kushirikiana nao. Dogo kwa vile alikuwa na uwezo mbalimbali wa kuongea na wanyama mbalimbali aliongea na tembo na kisha tembo aliwapatia usafiri. Tu veux un morceau de jambon? Wewe mbona uli? Merci. Akaambia sijisikii. Hatarni. Hapana kuna chakula hichi hapa ninacho kula. Ouais. Je n'étais qu'un nourrice. Akaambia mimi bado na machungu na anko. Je. Nataka nijue anko yuko mazingira gani. Kwani siwezi nikakubali anko apoteze maisha hivi. Tu même pas s'il est toujours vivant. Sio atakuwa amekufa sio amemkamata lakini kama ingekuwa amekufa si ningeona mwili wake. Tu es un orphelin? Huyu atakuwa hajafa atakuwa amemkamata. Non jamais. Allez, arrête. Sina imani. Sasa kama ingekuwa amekufa tungeona hata mwili wake. Kula basi. Comment peux-tu savoir s'il est vivant? Tu n'as pas retrouvé son corps que je sache. Kula bwana, hamna tatizo. We, tutafute watu tutaweza kushirikiana nao. J'espère qu'on le retrouvera bientôt. Une chose est sûre, si on trouve le trésor, il y a des chances qu'on le trouve aussi. Mimi naamini kwa uwezo ulionao, hakuna mtu anaweza akakushinda wewe hata siku moja. Hebu kula vitu hivi vitamu. Bonne cette viande séchée. Wakati dogo akizidi kula ni kwamba Beyonce. Wakiwa juu ya tembo wanakatiza. Prends des araignées broyées et des cornichons. Haya mamtu ya madudu yametengenezwa vibaya. Kwa mbali kulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Master Popo. Yeye alikuwa na tabia mbaya ya kubaka watoto wa kike. Kuna kabinti kanakimbizwa maskini anataka kabake. Katoto kadogo chuchu bado saa sita. Area bado zinashika station. Jamani naona hata ukikimbia lazima nikujue leo. Ninakafuatilia jamani mimi sitaki jamani. Mimi sitaki kwambie utaki. Jamani wewe mkubwa hivyo ukinibaka mimi si utaniua. Amnaga vya kuua hapo. Amnaga vya kuua. Ni lazima nikujue. Jamani mimi sitaki wewe ni mkubwa utaniumiza. Utakuumiza. Vous avez entendu? Nimesikia sauti. En danger. Oui. Kama mtu anataka kufanyiwa mambo mabaya. Allez voir. Gwani simame niendeko. C'est dangereux. Subili. Mimi nakwambia utaeleweka sasa ndugu yangu. Unanikimbia. Tulia hapo wewe. Huyu mtu gani huyu? Il me dit qu'il existait des personnes aussi noires. Ujamaa umetokea wapi huyu? Pif. Unauliza nini wewe mpumbavu? Ninataka kunibaka. Dogo hebu toka mimi nipate mambo yangu. Zelle est ma future épouse. Pisha hapa mwenyekiti wa kitongoji anataka akae kwenye kitongoji chake. Kirepuje? Jamani ujamani mpumbavu cheki masio kama popo. Kumbe una mrembo mwingine. Wewe baba mzima unataka ukimbize mtoto usitamua nayo masikio yako kama popo lione. Oh, je ne veux plus. Mimi namwambia swala hili halina mwafaka. Ni lazima nimjue. Kachukua Master Popo moja.
Alijiuliza hii ngumi au nimepondwa jiwe? Abemala! Kijana umepondwa jiwe au ngumi? Je suis chef du village! On aurait Ye. À chaque repas, j'avais le droit d'un. Nawambie ni swala harina mwafaka, ni lazima ni mujuwemo. Ah, ameisha ni umisa huyu mama huyu. Oh! Mimi nimepandisha mtaa Mwanza Nyegezi bwana. Kwa hiyo nataka kunishusha Mnekezi. Alebu. Jamaa kajipanga. Ah! Alipiga ile sabaje na bolaga. Lakini dogo yuko sawa. Tulia kwanza nikuonyeshe. Master Popo leo. Kapigwa kule Segese kumazao kule. Kajigonga kwa mwenyekiti wa kitongoji. Bravo! Umelikomesha. Fresh mama anasema bravo vizuri. Hajakaa sawa. Wewe? Ni bwana nazi hizi hapa. Nazi zilikuwa na heshima zikugonga kwa mwenyekiti wa kitongoji. Oyo. Hilo nimelikomesha lipumbavu hilo. Hujanikomesha, nimekuambia swala hili halina mwafaka. Kachukua nazi. E bwana kwa mwenyekiti. Grand-père. Koma. Umepiga mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji kapigwa. Jamaa kapa dogo akaona ha unatumia uchawi na mimi ndo nawataka wanaotumia uchawi. Yaani dogo akikuona unatumia uchawi anakukomalia kweli kweli. Mama amekuja. Dogo anatumia fimbo jamaa kona mkodi kodi wanguna kwa tone mkodi kodi bagoche oye mujanda. Qui ne t'enfuira pas. Si mama hapo. Oh. Mama. Nisamehe. Umenizidi uwezo. Umenizidi uwezo wa uchawi nisamehe. Okay, maintenant. Akwambia mshenzi mkubwa unakimbia unakwenda wapi wewe? Je voulais juste. Umenizidi uwezo wa uchawi. Nisamehe. Nilikuwa nataka tu huyu mama area yangu ishike Radio Kwizera tu kidogo. Piki j'ai peur. Nilikuwa namtaka kumjua. Bake la ipere. Wewe mshenzi mkubwa unataka ubake? Moi. Sio kubaki, hilo swala halinaga kubaka, ni kujuana tu. Ndio toza. Nilitaka nijue radio yangu je inashika stationi? Aipare. Nikasimamisha area. Sasa mama ninaomba nimjaribu po. Oh, utofipa. Naomba nijaribu radio. Nitakukandamiza. Wewe ni mkoni kwani unanishinda bwana. Upande uchao unanizidi. Hii ni bonne soirée. Wewe ni mkoni kwani unanizidi uwezo wa kichawi. Nisamehe bro, lakini nipe dakika moja basi nijaribu kama radio yangu inashika station. Nataka nijaribu area. Kama inashika station, nataka nijaribu Radio Kwizera. Oh, tu es si fort. Allez maintenant. C'est ça je. Kwambia sitaki upumbavu huo. Sawa. J'ai plein de talent. Hamna tatizo, mimi na uwezo bro. Ngoja nijaribu. Ninaweza nikabadilika nikawa mwanamke ama kiumbe chochote kile. Ndio uwezo nilio nao wa kichawi, lakini umenizidi. Ngoja nikuonyeshe kidogo. Kaanza kumuonyesha. Kabadilika mara kawa kama hiyo ndio sisi. Jamani, habari zenu? Za siku jamani. Mungu wangu amekuwa kama feti. Gawa kama maspasta wa kule. Iya. Jamani ikawa kapendeza. Nikaona wewe pamoja na kunizidi uwezo wa kichawi na kurudishia. Ikamchanganya dogo alikutana nayo. Wewe ulinipiga mimi kwa nakosa gani? Unataka kujaribu radio yangu kama area inashika station naenda. Kabadika kawa popo. Sasa dogo ni mpiga wachawi huyu. Wasumbu wanaita mukonikoni. Hata kibiza wewe shuka. Mama yangu! Kasusha tena jamaa. Mungu wangu. Eh, kumbe ni handsome hivi. Kwambia mwanangu ulikuwa umekalia mauchawi. Mimi mwenyewe HB, wewe mwenyewe unaona. Mimi mwenyewe handsome mshikaji wangu. Kane en forme de quoi? Tu plaisantes? Ah, kumbe ni mtu wa hivi. 91e descendant. Sasa nataka niungane na wewe. Pamoja na hayo, kuna kijana mmoja anajifanyaga mjuaji. Usinipige bwana, mimi haya yameshaisha. Kuna dogo mmoja anajifanya mjuaji. Si kwa? Anaitwa Simoa. Udogo huwa ananisumbua sana, sasa hebu tuendeko. Umeshanipiga mimi na umekuja kudhibiti watu kama hao, twende nikupeleke. Simoa anawarudisha. Wino maitwa Simwa. Kimwangalia nafanana sana Sylvester Stallone Lambo. Dogo mwenye makeke kweli kweli yani. Kie tu? Wewe nani? Akamwambia Simwa.
anatumia nguvu za jua. Leo. Nako kandege kake kanaongea, huyu ndege anaitwa ndege kasuku. Ni ndege ambaye tale unapenda sana kufugwa na Wahindi. Ndege anaongea huyu. Akamwambia nani kakwambia uingie kwenye imaa yangu bila kujua mimi? C'est quoi l'argent? Kazi kwako, sume nipiga mimi. Sasa pambana na huyo. Ujamaa anatumia nguvu za jua. Sasa kazi kwako. Hawezi akapiga na mimi, anatumia nguvu za jua. Wewe mbwa, pambana na huyo. Mwambie huyo aniwezi. Mwaka chukua bunduki. Ila anashambuliwa dogo na fimbo yake baba. Risasi haingii. Katema mambo ya Zesiga. Kambo umekuja kwa ajili ya kunichallenge mimi. Mwanangu azijengea risasi. Basi wewe barabara, nimekukubali wewe ni mkonikoni. Wembwa, pambana na huyu nyama, mnyama hatari. Hamuwezi. Hawezi akapambana na huyu. Nyama kaona basi natupwa bunduki. Tuende tukacheze na zile pale pale zokimee kwa shitashi hula Ken Michael. Kavua kofia baba kwa heshima na tazima. Kwa ajili ya kuchezea mikono wasukuma wanasema imegelolia bogale. Linanuka bwana na wewe. Mambo gani unanilushia linanuka? Mimi refa pambana. Dogo anafua kwa mkwala mzito anajiita Master Sun. Lakini huyu naye alikuwa anajiita Master Sun. Sasa ana dhibiti kwanza wenye mauchawi kama haya. Sababu yeye ndo ana nguvu kuzidi wote. Chezo kati angalia na kuachia voice sikilizia hii. Pige kabisa mbwa. Sasa yeye anampambia udogo. Oeni anapambiwa na tunyenye Master Popo. Chezo angalia kaba. Nikabashi baba. Watu wako jukwaa juu. Kilanja ninapokwenda kutoa mwange. Dogo anatumia nguvu za jua. Bwana mchezo unazidi kuendelea kwa kasi. Angalia maneno hapa. Oh no! Mungu wangu amebomoa ukuta. Dogo yuko sawa. Yuko fiti potat. Chele pina nozali zarina. Angalia maneno. Fimbo inaweza ikawa ni ndefu kama kabe wa ghafla. Fimbo inatumia magic power. Inatumia nguvu za madawa. Dogo akona soma mchezo wapi. Amekuja kwa seli zingine. Wewe. Mama, hii fimbo imekuwa kabeba. Leo. No, leo nini wewe? Jamaa kasogea. Wewe acha kelele mpumbavu, jamaa wako anapigwa leo utakoma. Hawezi kupigwa. Anapigwa sasa. Hawezi. Mimi nakwambia anapigwa. Kumchapa unaendelea. Angalia mfuniko mbovu hapo. Shida. Shigida. Bwana shuhudie kazi. Shuhudia mfuniko baba. Mama, dogo amempiga zazu. Dogo kapata asila, mara mabinti wanakuja. We! Galia maneno haya. Wote na nguvu balaa. Wote wanatumia nguvu za jua. Mpigwa baba. Waha wanaita vizuru. Kakamata pua baba. Ni mbanano wa pua. Jamani nyinyi vipi? Asudogo huwa ni mwoga wa mademu. Tangu azaliwa hajawahi kufanya kazi za ndani, hajawahi kufanya kabisa. Atalivyoona vile akaona kudadadeki. Kaka mambo. Mama anatumia uzuri wake. Wow. Jamani ni kazuri haka. Wewe. Nini tena wewe mama? Tu trouves crack. Ni inga sana ilikuwa nilipe hiyo. Dogo kasegeleshwa alafu akapewa. Umempigia nini? Mbona yali nijaza? Ngoni mfateko.
Mwanangu, vipi? Valilio lako! Inakuwaje umegongwa mwanangu? Vipi? Tu va bien? We kaka. Oh, vous avez deux. Kaka, angalia unaitwa na madem mwanangu. Oh, radio yako haina area. Mwanangu vipi mademu hawa? Simwa. Jamani, habari yako? Ah, Simwa. Simwa kwa mbio. Ah. Anaogopa mademu. Ah. Hiro. Je crois que Jamani nimetokea kumpenda ukijana. Anasababisha moyo wangu usorokote. Ah! Ni narusha shamba. Ndege anamuita ndugu yake. Wa mwanangu simama. Mama. Ah! Angalia hapo kaka mdanganya. Bien comme quand Oui, apodemo amekuja. Eh. Amekuja. Ah! Ume kama mdanganya. Acha na kudanganya. Alafu nitakupiga jiwe. Hilo, hilo. J'ai compris, c'était nitakupiga jiwe kuna ndanganya wewe mshenzi wewe. Nipigie nini? Resta. Hebu simama hapo. Eh, je regrette. Si simami ngo unichantagure. Mesa. Nakwambia simama hapo. Yaani ma mtu mwingine bwana. Suis à dur. Hawa vipi hawa? Wanatafuta nini mazingira? Les filles me font perdre tout. Mimi nimekimbiza afu unaleta ujinga. Comme tout tremblant. Takuja nikupasue hicho kichwa mbwa wewe. Mepa. Upasui mtu. Perdu contre. Wewe kama unaogopa mademu. Ça n'est pas. Inaonekana radio yako haina area. Haishiki station. Tu es si jeune. Tu dois Jamani. Hebu tuadisie shoga na imekuaje? Bwana mimi naweza nikawadisia kijiji chetu kilitekwa. Kilitekwa? Mbona nani? Kilitekwa na kina nani? Wapo mashetani waliteka kijiji chetu. Akiwemo baba vile vile mama. Hivyo na zavi la shoga. Watoto walikuwa wanataka Dragon Ball. Kum? Na baba ndo alikuwa msimamizi katika kijiji kile. Des monstres? Wewe, walitekwa. Comment était-il? C'était une troupe de Hadi sasa kijiji kimetekwa. Mtoto akaanza kuhadithia. Ilikuwa siku moja ilikuwa ni siku ya Jumapili tumeenda kusali. Mashetani walikuja. La perle du dragon. Na tayari walipigwa mapasto wote. Mtoto akaanguka chini. Mamangu alikimbia akapigwa. Ces monstres a pris notre perle du dragon. Baada hapo mamangu alianguka na watu wao wakamfuata baba. Parents sont morts. Walichukua Dragon Ball. Na hadi sasa kijiji kiko ndani ya mikono ya madevashpa au mashetani. Na wanalengwa kuja kukamata dunia nzima. Sir. Tufanyeje? Donc. Ils ont wanataka Dragon Ball. Ils ont Kwa hiyo kila mtu mwenye Dragon Ball ni kwamba lazima akamatwe. Lengo lao ni kutafuta zile Dragon Ball zote. Mais alors, ili wateke dunia. Sasa hivi wameanzia kuteka kijiji. Ah? Moi non. Sasa tutazipataje Dragon Ball hizi tuzikusanye? J'ai une, c'était bien suffisant. Je me rappelle d'une chose. Un jour quelqu'un m'a parlé. Na kila mwenye Dragon Ball ina maana babaka alikuwa ni mfarume. Ina maana alikuwa ni kama ni wa kiume alikuwa ni prince. Dragon de lune. Na kama wa kike alikuwa ni princess. Ni watoto wametoka kwenye ukoo wa kifarume ndio wana zile Dragon Ball. Cette histoire, c'est sûrement pour cela qu'ils ont pris les perles du dragon. Mais oui, voilà. Wakaona sasa tufanyije. Kuna mtu mmoja ana Dragon Ball. Tapeshe. Mnaonaje tukikusanya zile Dragon Ball alafu sisi wote ma princess na ma prince tukakaa kitu kimoja kwa ajili ya kupambana nao watu? Et de l'homme tortue. Lui seul sera assez puissant. Wa, nyinyi, kuna issue nimeipata. Kuna bwana mmoja anaitwa Master Kobe. Hey, mena. Hebu tusaidie. Anaishi wapi? Toka hapa. Unaongea ujinga wewe. Kinyo. Yaani mimi kila ninaloongea ni ujinga. Mnasema ni ujinga. On doit savoir. Wewe sema ukweli. Kila. Mimi namwambia ukweli afu mnaniambia ujinga. Kote. Yupo Master Kobe huwa ana fimbo inanyoka. Ni hatari kwa mkono yule. Ha. Ni noma sasa. Yule kwa ngumi tena. Unaweza ukatupeleka? Anaishi kisiwani. Mimi naweza nikawapeleka. Kumbe Simwa anasikiliza. Baada hapo Simwa alihitaji kuondoka. Kuna kosi la madevashpa. Kosi la mashetani. Dogo naye kazifuata Dragon Ball kwa sababu naye ni prince. Ah, vrai trésor. Kutoka katika familia ya kifarume. Ana timba alishagafunika hapa baba yake alifunikaga Dragon Ball.
alifunua. Iap. Inangala kweli kweli bonge alimasi. Super, sont d'une telle puissance. Kona watu ndo wanazitaka hizi. Vi toutes les réunir. Kwa sababu sikasikiliza walivyokuwa wanahadithia pale. Vous serez bientôt le maître. Sasa unataka ufanyeje na wewe? Parce que je veux. Nataka niende kwa rafiki yangu Master Kobe. Alors, vous pourriez demander au dragon tout là. Ina maana unataka kwenda kisiwani sasa hivi, si ndo hivyo? Vite trop. Ça ne m'intéresse pas. Ni lazima niende kwa sababu watu wanataka Dragon Ball na mimi nayo. Trembler devant les filles, c'est tout ce que je veux. Lazima niende nayo. Nikaonane na Master Kobe. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Master Kobe anaishi kisiwani. Malilia du nouveau seigneur. Elle a Awanao madefashi pa ni kwamba alikuwa anasikiliza kipindi wanazidi kudiscuss binadamu wale. Une jeune fille, dit-il, où est-elle? Ils sont allés chercher. Wamepata taarifa. Sont... Kuwa kuna mtu mmoja na Dragon Ball naye pia anaishi kisiwani. Okay. Na wale vijana ndo tumekuta wanadiscuss kuelekea kule kisiwani. Akaambia nendeni kisiwani akishedi mnadhibiti na kuzileta Dragon Ball. Simoa. Yuko na safari aina marini. Anaelekea kisiwani kwa Master Kobe. Safari bai safari nazidi kuendelea kwa kasi zaidi. Master Kobe alikuwa ni mtu muhuni sana. Kila anapoamka yeye huwa amepandisha mtaa wa Mwanza Nyegezi. Hapa ndo naishi Master Kobe ana fimbo kama Freemason. Huyu ndo Master Kobe. Amamka zaka asubuhi kulala deke. Hata na usongo kila kiamka asubuhi ujamaa kapandisha mtaa wa Mwanza Nyegezi. Akawa anakula deke ningepata mambo haya. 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 Ningepata mambo haya. Ingejisikia raha. Huyu ndo Master Kobe mzee wa usongo na hizo kamwita. Chonkola, chonkola. Dewa chonkola, chonkola ba. Anapenda kucheza kuchikuchi. Anaita jua. Yanasafiri na lile jua la afya la asubuhi. Ndio huwa anatumia kwa kusafiria. Taratibu kasimama kwenye jua Master Kobe. Nuage magique. Nataka niende upande wa pili nitoke kwenye kisiwa hiki. Na unipeleke bila kunidondosha twende. Kumbe leo kuna mkurugenzi amekuja yule mkonikoni mpiga wachawi. Mbona uondoki? Jua likaenda likamwacha Master Kobe. Yara. Wewe jua, vipi leo? Jua limerudi. Master Kobe kona ngwe nifunge. Alifunga jua limsafishe lakini leo kuna mkubwa anaowazidi wachawi hawa. Anakuja ndo maana jua linakataa. Master Kobe ni kwamba anakoma. Akaliambia jua nipeleke lilimpeleka lakini kwa kuburuta vibaya. Master Kobe leo kazi anayo. Anakwenda kufutwa vibaya Master Kobe. Jua linampeleka na kuambia vibaya leo. Ni kwa sababu mkurugenzi wa wachawi yupo dogo mwenye ile fimbo. Anakuja leo. Jua linarudi. Master Kobe alijiuliza kawekwa kwenye changalawe mbaya. Ah! Ili jua vipi jamani leo? Kipa prelumie. Ili jua limekuwaje jamani? Softo. Ujinga, kuna nini leo hapa? T'enfuir bien loin. Hapa leo kuna kitu hapa. Ghafla limuona Simwa anakuja. Simwa anamletea ile taarifa wale mabinti na yule dogo mwingine Owen. Master Kobe anasila kaona labda huyu ndo analeteza jua lisinipeleke mimi atanikoma. Kamsubiri Simwa. Anachungulia nani anakuja kwenye kisiwa hiki. Master Kobe kamfuata. Simwa naye anakuja anakimbia. Aleta taarifa wale vijana. Jua linazunguka likapotea. Ajakaa sawa Simwa. Master Kobe naye. Ana asila anajua huyu labda ndo anasababisha jua lisimpe nguvu yeye. Zilipigwa. Master Kobe. Simu hapa pembeni. Unanipigia nini? Utakujaje bila taarifa kwenye hiki kisiwa mpumbavu? Oli le nuage. Unanijia nini jua linaniburuza bila niweka kwenye kokoto mushen.
Gildi. Je ne suis pas un Umejia nini yambie? C'est moi. Niambie umejia nini? Je parie que tu as fait tout ce chemin pour devenir mon disciple. Eh bien c'est non. Akambie bwana nimekuletea taarifa kuna watu wanakuja kisiwani huko. Oh, attends, ce n'est pas. Na wanadai wanakuja kwako wana shida na wewe. Di. Nikona nikimbie watu hao wanataka tuje tuungane. Te lance un défi. Alafu kuna wanawake, alivyosikia kuna wanawake. Oh, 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 oh. Kuna nini? Me provoque. Kuna wanawake. Moi, unaongope? Il sera. Si hawa hapo wamekuja. Wani wasubiri. Jamani tumekaribia kisiwa chenyewe si chapo wako na Master Popo. Kweli kisiwa chenyewe hicho hapo. Tumekaribia kufika. Ah, kuna madem hapo sawa. Hapo sawa kama kuna mademu. Usiwaambie kama nipo. Oh yo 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 yo. Master Kobe ni maraya. Mhm, wamekuja. Mungu wangu ana kuna hayo maboriti, kuna hizo minyuku. Doga chungulia. Il doit être dans sa maison. Jamani tumefika kwa Master Kobe, ndo hapa niliokuwa nawaambia. Hey, vijana habari zenu? Allo. Okay. Mungu wangu mmekuja na hizo mali. Yaani mali zinapendeza. Ikiwa? Wewe. No. Wewe mimi siko hapa bwana. Moi. Kuna mtu anakutaka yuko huku. C'est donc toi. Hatu pumbavu. Yo. Moi. Jamani kitu gani baba? Mama unataka kunipa musaraba? Wao. Mama bere mpa mahiragange. Ya gambira stupid mbele wa mama wife kantera kumaizi nko wa mvinye. Mutoto unapendeza. Ngozi na Tereza. Mutoto na inye. Kashukatini jema. Haka ni kamaraya katawabaka, shauri yako. Kamaraya sana haka. Huu ni mguu au mguu wa bia. Haki ya Mungu yu mama akikosea njia akasema sasa leo. Anikabizi kwenye uwanja wa fundi seremara bila gharama, yani nitamshukua. Nikimchukua huyu mama nimvute. Nimvute alafu nimsogeze hapa. Nikiisha msogeza alafu ndo nimweke kifuani kwenye garden alafu nimsogeze hapa kwa kina nyaba yango. Alafu baada ya hapo nikisha msogeza nimuna yani. Okay. Huyu akijichanganya huyu. Mama akijichanganya kwenye uwanja fundi seremara. Yaani ni raha bila gharama. C'est toi là. Wewe tunyenye wewe. Tu plaisantes? Wewe acha. Tunyenye kanileta tu mimi na shida na wewe. Monsieur, nous on ne veut pas de mal, nous voulons juste votre aide. Ah bon? Oh la la. Mungu wangu kuna nini hapa jamani? Je te crois tu es si jolie. Pourquoi doute? Akambia mnataka nini, hebu niambieni. Mtoto. Karibuni kwenye mnao mtafuta kama ni yule dogo yumo ndani. Simwa yumo ndani. Mungu wangu leo simwa wamekukamata, umeshajua ulipo kandege. Oh simwa jamani. Simwa kajificha uvunguni. Sasa kasuku hanaga nani? Sirimo humu uvunguni limejificha. Erimo humu. Simwa jamani, simwa naogopa madem. Niambie simwa. Simwa mbio. Mungu, wewe unaenda wapi? Yaani wewe dogo ni mshenzi wewe. Au radio yako haina area? Plaisir di moi l'hotel. Yaani kabisa una radio ina area inashika station. Eh, unaweza kuacha vitu kama hivi mama, njoo hapa. Hekua. Huyo ana radio ya mbao huyu. Ya kizamani. Celui. Sui hapo ndo alikuwa anajiita Sani. Masajua. Dogo anajiita Masajua. Sasa wakaanza kubishana. Acha watembeze mkono hapa baba. Please, vous en prie. Jamani mnapigania nini? Mimi nakwambia utanikubali. Hebu acheni mabifu yetu. Jamani wanapigania kuwa Masajua tu. Mimi ndo Master Jua. Sasa unanipigia nini? Sio hapo ndo anajiita Master Jua. Hakutetea. Wewe hawezi akatumia jua. Mimi ndo Master Jua.
Allons, allons. Tulieni, tulieni, ndo maana jana jua langu halikunipeleka nilikokuwa nataka. Kivuma. Tulieni. Minute. Mama, mimi ni master jua, naweza mkubwa. Babla. Ninaweza nikaliita jua likanipeleka. Kaita jua jamaa. Jua, chakiseli ya kuitia jua. Anazidi kuita jua jamaa. Mungu wangu, cheka anavyocheza. Kanapiga kuchikuchi. Kuchikuchi hota he. Kuchikuchi hota. Ukanaita jua kajamaa. Master Kobe. Angalia jua linapokwenda kujivuta pande hizo hapo. Walituka washikaji. Pof clash. Mona? Qu'est-ce que c'est toi? Wewe mjinga, mimi ndo na uwezo kuwazidi hapa, mimi ndo master jua. Mimi ndo master jua hapa. Mona nimeliita? Pof. Ninaweza nikanisafirisha mama kubali. Unajua ukiwa na master jua kwenye hii dunia, ile la asubuhi tamutamu na kukabidhi roti. Ifute ila ukubali kitu hiki kimoja. Droit de monter sur. Kunikabidhi kitongoji niwe mwenyekiti wa kitongoji chako. Droit. Mimi. Eh, hey, ukabidhi kitongoji. Niwe mwenyekiti wa kitongoji chako. Kasimama juu ya jua. Mimi, okay. Lakini leo jua haliwezi likafanya kazi kwa sababu kuna mkuu wa wachawi. Eh. Jua twende. Likamwangusha. Kaula. Kaibika alafu alikuwa anasema ndio mkurugenzi master jua huyu. Njoo hivi. Mbona leo jua haliendi? Kuna nini hapa katikati? Ujue wewe sio master jua ndio maana alijaenda. Wewe sio mkubwa. Comment ça j'ai? Sio mkubwa mimi wakati kila siku ninalitafiria. Wewe pumbavu zako. Ni quelqu'un de très gentil. Wewe mujinga nini? Que j'ai un petit fait. Siri jua kila siku mimi ninalitafiria bwana. Une jamani. Hapa leo tutaona nani master jua. Nani master san? Le cœur pur pour y monter. Tangu juzi jua linanisumbua dogo njoo. Zamu yako. Naona jitega master jua tuone kama utalisafiria. Vidance le monte. Nenda ko. What's wrong? Nenda kapande, unasubiri ni nenda kapande wewe. Adogo ni kwamba naye kaambiwa kapande simwa. Simwa ndo ovyo. Kufika kapiga makalio. Oh baby pole. Alivyosikia baby akona sio pa kukaa. Jua limerudi. Eh? Yaani wewe ndo unamkosi kabisa. Hapa yule tom. Yaani atakulikalia hamuna. Voilà. Yaani umejaa mkosi kweli. Jamani hebu msubiri kidogo. Sasa zamu yako dogo. Wewe unajiita master jua? Tutamwona nani mkurugenzi hapa. Dogo kalisimamia jua. Eh, walishangaa. Vous savez vu ça? Jamani mimi ndo na mamlaka ya kuongoza nyinyi. Una mamlaka wewe njoo hapa. Wewe ulikuwa tudanganya ni master jua wewe. Karisi. Unakaona hako kajamaa. Hako ndo kenyewe. Kananizidi hata mamlaka kuitumia jua. Dogo katembea na jua. Sasa wewe ni muongo, haka ndo kweli. Haka ndo kanatuzidi sisi, kana mamlaka yote yako. Jamani chekini kule kanarudi. Eh, haka hapo kamerudi. Huyu ndo mkurugenzi wenu jamani, anafaa kuwaongoza. Jamani nadhani mmeona. Mimi nimekukubali. Wewe nimekukubali ni mkurugenzi. Lakini haka kengine. Pas mal. Il... Je peux te dire. Nika shenzi. Quoi? Et parfois il me joue même des. Mais il va y massajua, massajua, massajua. Combien de kaongo kapumbavu? À lui. Mimi nimekukubali wewe. De toute façon. Il... Wewe kweli una mamlaka kutongoza sisi. Yes. Hata uwezo pia unanizidi wa kichawi. Ila haka kengine hata mimi nakazidi. Alors voilà, si tu veux le. Ndo maana yani ni kwanza nalitembelea lakini hivi karibuni limekataa kukataa. Nuage magique. Wani niambie jua naomba uende. Alivyoniambia nikaandika okay. Niliondoka. Espèce de petit ange. Mwanangu nimekubali. Kana mamlaka ka jamani nimekubali. Tu viens il kana mamlaka oh man kana mamlaka. Maintenant si tu dis kile kujua linakataa nisilitembelee kumbe kapa kenye mamlaka. Voilà. Jamani nimekubali kana mamlaka. What? Ule kuna jidanganya uko wapi? Pourquoi m'as-tu? Umejificha ndani ngoja nikufuate mpumbavu. Chauffe. J'attends maître, je sais que j'ai mal agi. Ouais, jamani mimi sina noma bwana. Que si vous. Lakini sumesha muona master jua. Sasa nataka kitu kimoja kinaitwa Dragon Ball ndo nakataka. Boule magique. Kwani Dragon Ball mimi sina? Ninayo. Ni tupatie basi tuna shida nayo. Ni une. Mais
Tunataka tukakombea wana wa kijiji wamekamatwa. Et les monstres l'ont pris. Mimi babangu na mamangu wamekamatwa. Ils vont sûrement vouloir. Na wamekamatwa kwa ajili ya hizo dragon body. On aide. Tupatie basi tukawakomboe. Tiens, des kung fu, nous ne ferons rien contre eux. Tukizikusanya dragon body zote ni kwamba tuna uwezo wa kuokoa wana kijiji. Niko chini ya miguu yako nisamee, naomba unipatie dragon body. En prie. Mimi dragon body kukupatia ni kwa masharti. Ha. Unadhani zinatoka hivi? Monstre en trois boules, d'accord? Hizi hazitoki hivi hivi ndugu yangu. Ah. Sharti moja, ukubali. Faites-moi confiance. Kuni kabizi kitongoji, niwe mmiliki wa kitongoji chako, niwe mwenye kiti wako. Ah. Ukiweza hilo, penyewe hii hapa na wapatia. Sina. Lakini ukishindwa ndugu yangu, haurambi. Hoppa. Haurambi kitu hapa. Jamani tufanyeje atupe jamani? Nous avons 5 boules du dragon. Ili pumbavu hili. Où peut-elle bien être? Uwezo katupatia ibevyo. Deux boules. On est trop peut-être deux boules. Nakwambia mumeweza kuiona ta. Hebu kaa kimya na wewe. So viens. Dogo unaniaibisha na unaogopa mademu wewe. Je veux pas la donner. Sio kwamba naogopa mademu bwana. Si mwa njoo basi. Yaani kupiga busu nipe. Hivi huyu dogo. Unaenda wapi sasa? Yaani unaogopa wanawake? Bisila. Hivi dogo, ngoja nikuulize kweli. Ulizaliwa umekamilika. Mtu mwenye area yenye uwezo ukamata Radio Free, Radio Kwizera. Unashindwa kufungulia. Tu ne te bats pas mal. Wewe dogo ni mjinga, ningekuwa kama mimi ningewakamata au mabinti na kwa mimi ingekuwa bara. Ningewachezesha ngoma ambayo haijawahi kuchezeshwa duniani. Ni kumweka kwenye uwanja wa fundi seremara. Unapata raha bila garamara. Dogo unaniaibisha. Bro mimi siwezi, mimi na Dragon Ball hii hapa unaitaka. Nipe basi. Jamani asante jamani Simwa. Mwa. Simwa alizimia. Malove malove. Chini. Jamani Simwa. Simwa, ningekuwa ni mimi hapo unanipiga busu. Ndio nakufanyia. Yaani natengeneza mambo ya hatari. Simwa amka basi nikupatie. Wewe mimi sitaki kukupatiwa. Simwa mbio. Hataki Simwa simama. Simwa huyo anakimbia. Ushamba, ushamba. Kale kandege. Yaani Simwa nimemudharau kweli. Mimi hii hapa atakoeleweka. Ni jamani nipe basi na wewe. Kukupa penye subiri kwanza. Masharti maalum. Je, utazingatia? A quelque kutoa kitongoji. Niwe mwenyekiti wako wa kitongoji. Ukiweza tu hivyo. Mimi nakupatia hii. Il y a bien. Mbona nakupa bila wasiwasi mtu wangu? Ila ukubali tu kunionyesha makeke. Alors on échange. Unipe halu halu. Mais comment osez-vous demander? Ah, umpe muda sasa jifikirie. Sio sasa hivi tu. Rien. Kama muda mimi nawapatia. Jifikirieni. Ya. Mama utakapoweza masharti kuyazingatia, kukabidhi kitongoji. Siri harina swala lingine, mimi niko tayari kukupatia. Umalize tu maswala haya, mimi nakupatia. No left a brush. Hii hapa Dragon Ball, ukiweza nakupatia. Ah, basi amna tatizo, nipatie mtu anijisikilia. Attends. Na ujisikilia vizuri sasa. Ne t'inquiète. Swala lieleweke alafu ndo nifanye yale mambo yetu yale kuna. Yaani huyu mama akikubali hapa. Yaani. Mapigwa haya. Mama leo nakula kitu. Ne devrais pas. Mama leo nakula kitu. J'en profiterai. Yamana kimbia na kuambia balaa. Wewe acha ujinga wewe. Doe ma soeur, je préfère. Yamani tufanyeje jamaa katupa sharti gumu. Je pas le faire. Mais si sasa jamani tunafanyaje? Kweli moja tumeipata na ile natakiwa tuipate. Si toi qui va le faire. Wewe una uwezo wa kubadilika? Nisaidie. Kwa unataka mimi nikalale naye? Aha, umenikumbusha. Nataka nimchune. Leo analala na wanaume leo. Oh, sina uwezo wa kubadilika. Sasa tunamkomesha huyu mbwa huyu. Sasa badilika uwe kama mimi utaweza kwa sababu kanipenda mimi. Si tu crois me. Badilika uwe kama mimi na nguo zangu. Elle a raison. Kama unaweza kubadilika kama huyu. Naweza. Mimi na uwezo mzito. Sasa ngoja nikuonyeshe. Kama mimi nikodi na badilika. Qu'est-ce que tu voudrais? Sulangu kabisa na nguo. Nakwambia kila kitu hadi nguo ya ndani. Pochi ya kutunzia noti. Yeah. Tulia kwanza tuone.
m'empêcherait de connaître. Ma pose, je n'ai pas joué. Hato kibadika kama mimi. Mapozi, si utanifundisha. Mapozi yako utanifundisha, kwa ni badrika? Kaanza kubadrika. Mama, sasa kawa tunyenye. Yamoni habari zenu, nalipa Angalia mambo haya. Wewe amna. Sindo mwanzo wa mapozi bwana. Sasa hapa naiga mapozi. Sasa pozi gani ilo hata mimi sikupendi. Kwani nataka unipende wewe? Mimi nataka nipendwe na yule tunaoenda kumchuna wewe vipi? Nabadilika tena jamani, nichagulie sura. Jamani habari zenu. Kama kawaida. Yaani kawa kama biti jamani habari zako. Unajua siku nyingi sana nimesikia moyo wangu unanisorokota kwa ajili yako. Jamani Master Kobe, mimi mwenyewe nalipa CD 700. Mimi sana nakwambia leo nataka tumalize mkataba. Nikupe mapozi ya kikahaba. Nakwambia na mapozi ya tali. Jamani Master Kobe, nimekuja kwako. Fanya unalotaka. Na kukabidhi kitongoji na wewe uwe mwenyekiti wa kitongoji changu, wanakijiji wa kitongoji. Jamani naenda namweza huyu, nimeenda kuchuna mtu. Master Kobe kasubiri. Nguva gocha hizo ya mwanike na hemu kubera oya mwanike mukubera re aida. Jamani Master Kobe, wize se mkuwile bagosya oni ni kwiza kwani ibagosyo oti oti bagosyo kwa musongo bagosya. Master Kobe, ni kwenda mkwole sisi tairi ambazo usiari kuhebwa linda gama poli bagosyo ahonele Si, oko weku niruka. Egerera. Si, bagosya huwa ni haga. Il attend pour prendre la boule. Angalili nazania ni mimi ni shenzi. Ahone. Si, banda. Ahone. Hunane. Hunane ma. Hunane yewa. Kuhe stairizi ya vumegere ninga kwa waswanswa. Cheke seli za Masakobe. Bagosya manono. Kwa boule. Manono. Kito kujia. Kani mimi nina niuzi nazania ni nacheza na mimi. Nacheza na mwanaume. Masakobe. Yara. Yaani hapo sasa umeupandisha mtaa wa Mwanza Nyegezi. Umepandisha mtaa wa Mwanza Nyegezi. Sasa hii hapa. Shariti moja tu hapo kidogo. Nikione kitongoji. Nionyeshe kidogo basi. Kidogo tu Master Kobe Mungu wangu. Alionyeshwa kidogo. Oho. Hilo. Master Kobe, jamani imekuwaje? Nimekuchuna pumbavu, umelala na mwanaume. Njoo zurani hapa juu tuishane. Monsieur, zurani juu tuishane. Si incroyable cette fillette. Jamani uro huyu mama. Hapana jiona sijerewi kabisa na wala sina nguvu. Ah, je suis un homme complet maintenant. Nimehonga Dragon Ball. Alors ça vous a plu pas vrai? Na nimekukomesha na bali umelala na mimi. Bonjour rêve. Ninweni. Nous avons trois. Ils appa Dragon Ball Italia tushazipata. Où est l'autre quoi? Sasa si itakuwaje mtu wangu? Ule. Hamna chakuwaje hapa tumeishana. Oh, yeah. Tuishane hivyo tu, hivyo tu huko vuwavu hapo tu kidogo bila hata kunirari hapo. Tuishane hivyo tu. Yote hivyo najisikia yani halmashauri na wilaya katika kichwa changu havina ushirikiano. Bahati! La septième boule, dini. Wao natakiwa ushirikiane na sisi. Wakiwa najadili kile kikosi cha mashetani. Kikosi la madefashpa. Ninakwenda sasa kumwagika kwa kasi zaidi pande hizi hapa maskini ya Mungu. Master Kobe, amka. Kikosi la mashetani linakwenda kuibuka, mtazamaji, ilikuwa linazihitaji zile Dragon Ball. Master Popo, kucheki kwa jua kwa ule jamani tumekutwa. Bwana, ni kwamba kisiwa kinaanza kushambuliwa sasa pande hizi hapa. Wakati Master Kobe kalala, kumbuka Kobe akilala hivi ni kwamba kunyanyuka ni kazi. Alafu mashambulizi yanakwenda kujili sasa kwa kasi zaidi. Angalia maneno haya. Shuhudia maneno haya. Baba, angalia mashambulizi yanavyozidi kuendelea. Mambo yamekuwa mazito kweli kweli pande hizi hapa. Yeah.
kelele gubi gubi. Mashambulizi bado ni mazito kweli kweli, maskini mabinti wanalia. Kituri, stop. Jamani, cheki jamaa ile hapa, nakwambia ninashambulia vibaya. Jamani tufanyeje? Tufanyeje jamani? Master Kobe ndo anakwenda kuibuka sasa. We! Ninyi hamnijui, mimi na nguvu hatari. Akapewa. Baba Misha nazidi kuendelea, binti akaangalia. Ile maraika kuzimu hii hapa. Anataka kuzifuata pale Dragon Ball chini. Mashambulizi yanamfuata maskini ya Mungu. Dogo. Vipi hali yako? Niambia niko fresh, lakini wani jitahidi kupambana na hawa. Muka dogo akiwa na ile fimbo ni kwamba lisasa zingi. Il faut nous enfuir au plus vite, ils vont nous tuer. Non, je vais me venger. Écoute-moi bien, si tu meurs, tu ne te vas pas. Maintenant, ça va se. Angalia mambo yanavyojili kwa kasi zaidi babu. Master Kobe kanunua kesi. Allons-y. Vous êtes prêts? Alors, en route. Hey, oh, je suis là, attendez. Ça y est, nous les avons enfin. Oui. Bwana Misha anazidi kuendelea kwa kasi zaidi. Angalia seli za Master Kobe. Anatumia nguvu za jua, ile mianzi ya jua. Bwana Shuria Misha anazidi kujili kwa kasi zaidi. Kisiwa kimeshambuliwa vibaya na madevashi pama madevoli hawa. Mashetani hatari. Wanazitaji zile Dragon Ball ni kwamba wakawa wamebahatika kuzikamata tatu. Lakini imebakia moja. Jamali kona sasa nimebaki moja. Sasa hivi nina uwezo wa kuikamata dunia nzima. Nous la boule manquante. Tu n'as. Na imani hata kijiji hiki ni kwamba ni kazi sana watu kuja kukiokoa. Que celui qui a la 7e. Sasa imalisheni ulinzi ili tufanye michakato kwa ajili ya kuipata Dragon Ball moja iliyobaki. Master Kobe kaibuka ukupande wa pili. Kumbuka kutarabadi, hakupoteza maisha. Awano wanakwenda kuibuka, Master Kobe na kuambia nguo zimeisha. Hivi, kumbo naezo kafa unajione eti? Livivant! Master Kobe! Oh, personne ne se dé... Na kuambia suruwade nimeacha rehani. Uwezo kaamini. C'est salon! Suruwade nimeacha rehani. Parti avec les boules! Watu wapumbavu sana hawa. C'est comme ça! Hebu angalia ni hivyo kuwa sasa. C'est moi! C'est moi! Ah, oh, c'est toi! Akaka pumba, karibu choroka mapema. Ta, l'une des boules du dragon. Kambia jamani, swala la kujadili ni kupambana na viumbe hawa. Me joindre à votre groupe. D'accord. Hapo ndipo uko sawa ndugu yangu. Master Kobe anasogea. Yeah, uko sawa kabisa. On est bien d'accord. Oui. Unajua mimi nimepambana hadi ngozi imeniishia ndugu yangu. Ah oui, c'est vrai. Akambia Dragon Ball moja ninayo. Iliyo mchuna. Wewe nilimuhonga huyo mama, umenichuna wewe mwanaume unichune. Sasa ngwani kuambie. Hivi uamini? Mama ulinipa mambo moto moto. Acha kabisa. Mimi mwenyewe nilidata. Vole toutes nos. Mtoto makorombezo unayaweza kweli? Shida. Yaani umenipepesua, umenipepesua mimi mwenyewe nimekukubali yani. Huyu mtoto kama ndo kukubariki wiki nzima umiliki kitongoji, haki ya Mungu huyu. Bara. Sasa cha kufanya jamani tufanyeje? Yeah. Inatakiwa tupate Dragon Ball hata moja. Peut-être. Nenye mnadai zote wamechukua. Ah, yeah. Kichwa kinaniwanga kweli kweli. Umeharibu kisiwa changu watu hawa. Ah! Ah! Ile ya kwangu. Picote du pain. Ile mchuna mwanaume. Malaga sogea jamaa. Piki. Wewe ni gay? Fukri. Ni kugay nini mimi nilikatika hivyo na kukatikia mshenzi nini? Yeah, wewe si ulipenda mademu nikajibadili. Maître Tulio. Niliunga wewe mwenyewe ukanihonga Dragon Ball. Ni chien même les vaches. Wewe si ulipenda kuhonga? Wewe nililala na wewe. Ndiyo, acho upumbavu basi. Ulilala na mimi si hapa. Il m'a dit que je devais vous chercher. Wewe ulisema nifunue tu kidogo unikabidhi.
Basi wakadiskasi ni kwamba kwa ajili ya kwenda kuingia katika ile ngome na kupambana na binadamu hawa. Baada kuona kuna dragon ball moja imebakia. Jamali nasema sasa kazi ipo. Upande wa pili tu nyenye yama guta master popo. Ameingia kama Andy Schwarzenegger. Angalia kazi master popo. Simua pande za pili. Baba shida. Master Kobe, twendeni huku jamani, twendeni huku jamani. Misha nazidi kuendelea kwa kasi, angalia maneno hapa. Ah, dogo ana fimbo yake kama Mwalimu Nyerere. Fimbo bara imejaa za magic power. Tunye nyalusha ile sambura. Ware kwanza yenere. Wana nakutana nazo za kumwaga baba. Angalia queen wa kuzimu huyu. Eh, Master Kobe anakokwenda ndo kuna zari. Jamani we, turudi nyuma. Kila anapokatiza jamani huko mbele ndo bara. Master Kobe kila anapokimbilia Sigida. Kabidi acheze sasa Master Kobe ni mbaya sana anapoamua kuchezesha maswara. Hawana wanajificha, simuana wenzake. Eh, kaza. Sasa ujumbe. Kijiji ni una bado nyamaza. Bado kina ulinzi. Simwa. Simwa na mwaminio. Mungu wangu nilijua tuko nje. Angalia utajiumiza wewe. Malaika wa kuzimu. Mama. Dogo kacheza naye. Tulia kasi oe. Wawa. Imama inapiga tafadhali. Mwanangu cheza naye. Sige ipanga hilo. Toto linapiga ni shida. We! Maskini ya Mungu. Hoi, sasa nakufa ameniangalia mimi si mimi ndo nimempiga. Tunyenye, nilikuwa nimejichimbia chini nimemudodomeja. Master Kobe leo. Wamebananisha Master Kobe maskini ya Mungu. Mama, shida. Wanamsakanya Master Kobe. Yuko na wale mabinti, si unajua Master Kobe ni mzee wa uroho. Chungulia mama. Likatokea shambulizi Master Kobe. Angalia kazi ya Master Kobe. Ebwana shida. Shuria maneno Master Kobe. Wewe unajifanya unaweza. Ulikuwa weak mama. Haki ya Mungu leo nakufa. Na chenzi. Ulikuwa weak na bujorojisti. Alipiga makombola. Ugumu surambo na haki ya Mungu akanyama nzaka kaliko kalira. Mungu wangu ya maze kumpata. Kanigwa vibaya. Mama ikabidi aende kusaidia. Sasa Kobe nakwambia. Ndekura. Ya mate kuwapata. Iko msaidia. Kanigwa vibaya Master Kobe. Geto cha maze kumpata. Tupo pembeni Master Kobe. Mungu wangu. Bomba kufa. Hajakasoma mashambulizi haya. Wakasaidia. Upande wa pili kile kosi la madevaspa. Kosi la madeval. Mama Master Kobe akaona leo kazi tunayo. Busalifu. Kumbe bado wengi hivi. Kwenye nicheze nao. Kapanda juu Master Kobe anacheza na binadamu hawa. Master Kobe. Mungu wangu. Twende tukamsaidie. Ikabidi nao wapande juu kwenda kumsaidia Master Kobe. Angalia mchezo unavyozidi kujili kwa kasi zaidi pande hizi hapa. Shuhudia kasi vijana. Simwa. Wewe Master Kobe kaona sasa leo hiki kijiji ndo mtatujua. Ikashuka ile defash pale shetani kubwa kule kweli yani. Mzee wa pembe mbili. Ilicheka kwa dharau. Nyinyi hamwezi mkapambana na mimi hata mwingekuja wote. Na Master Kobe hata kama wewe ungekuwemo. Master Kobe akaanza kucheza nalo kichawi. Piga makombola jamali na uangalia. Wewe shuria makombola haya. Wakalifuata kwa kasi zaidi. Likapanda juu likaona wadawa ni kushambulia kwa staili.
Ewana cheki formula na kwenda kutumia binadamu ili. Nikamshusha kwanza mjomba. Anko amekamatika miaka mingi maskini. Mdogo anamfuata anko. Alirudishwa vibaya. Sema. We usikimbie kimbie ujamaa noma. Ebu angalie binadamu. Wambie wanipatie Dragon Ball ilobakia. Voilà où je le tue. Wambie. Pas question. Wala msijaribu kumpatia chochote. Hivi nakwambia rafu bado unaleta uinga. Il va le tuer. Donne la lui. Oui mais écoute, je crois que ton. Jamani tufanyeje? On lui donne la boule. Tukicheza mjomba anakufa. Et moi vite cette boule. Nawambia nikabidhini mimi hapa. Maskini mjomba anazidi kupigwa. Mjomba anamwambia hata nikifa msimpe chochote huyu. Yaani sitte boule. Hivi hamtaki kunikabidhi eh? Alipigwa vibaya anko. Grand-père, il est avec lui. Maskini ya Mungu alimfuata. Je n'ai rien caché. Kisha akamfungua. Qui va mourir? Allô? Wewe usiendeko akamwambia anko tulia. Huyu jamaa mkitaka kumuua na kumsambaza mtoe katika dunia hii. Arudi kuzimu. Mwakikishe mna Dragon Ball hata moja. Wanakimbia kabadili dunia ikawa nyeusi kweli kweli. Alafu watu walokuwa wamekamatika watu walokufa na wazima wanakwenda kuja sasa. Toto alilia akamuona baba. Alianza kulia baba. Wakigeuka watu wanazidi kuja waliokufa miaka mingi sana na waliokamatika katika kijiji hiki. Dogo alishika kichwa kaona leo. Jamani tukimbilieni huko. Polini unatoka wengine maskini ya Mungu hii ni kwa sababu ya magic power ama zile nguvu za kichawi. Waende wapi binadamu hawa tayari giza. Kila kona baba. Watu wanakatiza sio ndugu yako. Sio jirani yako ana machungu na wewe ni kwa sababu ya dawa. Ya shetani mkubwa huyu. Wanajiuliza wafanyije binadamu hawa maskini ya Mungu. Jamaa akanyoosha mikono wote anatumia madawa. Hii pigwa inaitwa kabaniga. Yaani wote waende wakanige. Baba shida. Angalia mnigo huu. Mama analia baba unaniniga baba yangu. Masakobe anarungu. Achia. Achia wakaniga na yeye. Mama! Wameniga na Masakobe. Muniache sasa niwaambie. Utaongea nini kwa raia kama hizo? Walipanguliwa. Simwa akaita jua. Alivyoita jua, nafikia kalipanda juu baba. Akaona nikapambane na shetani. Katumia ile mianzi ya jua kwenda kupambana. Piga malahari, wote walikuwa wanatumia nguvu za uchawi ni kwamba alishuka. Masakoba akaona hapa hapa. Hapa ndo pa kujipanga. Ucheki baba linamtembezea dogo simwa. Kaingia lakini jamani noma huyu. Tunye nyakona hai na bolaga bana mbala hai na legato hai pelaga nyanda la bolaga na kotele jaki paunsa hei watu la jageke hei na uwa mwanangu la weza siyo la weza mwanangu na matu la weza siyo kase hiri tuliuwe tuliuweje hiri mwena Dragon Ball moja mumrishe inamtoa duniani na kumpeleka kuzimu yu shetani kume mnayo sasa jitahidi ya kikisho umemwekea mdomoni nina machungu mzee atereweka tu piga tunyenye na mkwara otu Tengia Masakobe. Wewe. Angalia mkwalo Masakobe. Zeka mkamata. Masakobe anamongezea nguvu. Bwana jamaa hali imekuwa mbaya. Kachukua ile Dragon Ball kama alivyoambiwa hakikisha umemlisha. Kamlisha. Ila hataki kuimeza binadamu huyu. Dogo akalefusha fimbo hii. Fimbo kabeba. Piga jamaa. Kama toka kwa sabadrika na kuwa dragoni huyo kimbiani Masakobe nyuma ngivyo anakimbia Masakobe bwana shetani huyu sasa wanakwenda kumtoa na kumrusha kuzimu baada kuwa amekula ile kitu ile cheke anapokwenda kupasuka vibaya sabadrika na kuwa dragoni moja wa asali vifaa alivyokuwa anavitumia kwa nguvu za uchawi ni kwamba vyote vilisambaa simona hawezi akaishi duniani tena huyu lazima aende kuzimu
alikuwa amepanga kuikamata dunia nzima. Kila moja ni kwamba alibatika kumuona binadamu huyu. Devashpa devil. Un exosereka. Akaambia jamani ye. Il parle de. Kweli mmenitoa katika dunia lakini vishawishi bado mchonge mkiongea linarudi. Nenda mama tu uongee. Ninaomba. Yeye kama avant. Watu wote walikuwa wamewakamata na wameua kichawi warudi duniani. Si. Na wawe salama salimini. Alivyosambaa ina maana inaasilia kila binadamu aliyokuwa ameuliwa atarudi kwa sababu alikuwa ameuliwa kichawi. Wote wanamtengwa rudi kina matwara ne maneno mateso. Sigavuka mie. Ya kubaho. Ya karonzia. Kere. Johnny. Midegemo. Walirudi kuwa salama salimini katika kijiji. Waflaia basi alikuwa na sada la mtoto mama Sadala Yeso kanita mzigo wandevu Wemuho nasema mzigo gwindevu mwana ruhanga ruseku Sikumo nasema nigo gwandezuka gembeka kundika kwa lelo Anna waaga chao. Tukutane kunako kazi zingine ambazo tali utakutana nazo.